Na mtazamaji, na pokea kijiti kutoka kwake Juma Mohamed, na sasa ni ule wasaa wa kuangaza habari za michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe. Karibu na tuanze na kuangaza habari za michezo kitaifa. Timu ya taifa ya mchezo wa netball inaendelea na maandalizi kabambe kuelekea mashindano ya kombe la Afrika ya mchezo huo yatakayofanyika nchini Malawi kuanzia tarehe 8 hadi 13 ya mwezi Disemba mwaka huu. Tupate taarifa zaidi. Channel 10 michezo imetembelea sehemu ya mazoezi hayo yanayofanyika kwenye viwanja vya Ziwani Polisi visiwani Zanzibar, ambapo kocha mkuu wa timu hiyo Hafsa Abdurrahimu Ali ameeleza kinachofanyika kiufundi wakati huu wa maandalizi. Hapa kwa sasa kwa muda huu uliobaki ni kucheza sana mchezo wenyewe, kwa sababu siku zilizobakia ni chache tu. Kwa hiyo mazoezi yale ya kutafuta stamina ama mbio ama nini yote sasa hivi ni kutaka kucheza kwa uwanja mzima, kitu ambacho ndo tunakiendea huko, ni wakati wa games size. Sambamba na hilo, kocha Hafsa amezungumzia malengo yao kuelekea mashindano hayo makubwa ya Afrika, huku baadhi ya wachezaji wakizungumzia matarajio yao. Target ya kwenda kwenye mashindano ni kushinda. Na mmejipanga kwa ajili ya hilo? Mnafahamu watu ambao mnakwenda kucheza nao? Kwa kweli huwezi kumfahamu adui kwa kumsikia. Adui kufahamu kwake ni kwa kumuona, umemsikia alafu umemuona. Of course kila mtu atakuwa amejipanga, lakini sisi tunakujipanga kwetu ni kwa yule ambaye tutakutana naye yoyote. Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofika, hatuna injury yoyote. Sisi kama wachezaji tuko na morali kwa ajili ya kujiandaa na mashindano, na tunawaahidi wa Tanzania kurudi na ushindi kubwa sana. Tunaomba Tanzania watupe mkono, wasiwache mkono, kwani sisi ndio timu yao ya national team ya netball. Tunaomba sana watoe ushirikiano, wasitutenge, tuwe pamoja, kwani tunaahidi ushindi. Maandalizi mazuri mpaka sasa hivi kambini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, tangu tumeanza kambi mpaka sasa hivi mazoezi yetu ni mazuri. Tunawashukuru walimu, wanatupa mazoezi mazuri. Tulianza kambi tarehe 20 mpaka leo hii kama mnavyoona watu wamejiandaa tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kuleta ushindi. Mipango ya safari kwa kweli, kama mimi team manager, naomba wadau au naomba wapenzi wa huu mchezo pia wakituunganisha kidogo, wakituunga mkono, basi tutafurahi sana, kwa sababu hakuna shughuli yote iliyokuwa haiwezi kuungwa mkono alafu kupewa support. Kwa sisi tukisapotiwa tutafurahi sana, kwa sababu maandalizi ya safari naamini hayajakaa sawa. Kutoka visiwani Zanzibar, mimi ni Juma Abdurrahmani na hii ni Channel 10. Tamasha la 4 la kimataifa la ubunifu wa utengenezaji wa filamu za vikaragosi animation la Tanzanite limezinduliwa leo jijini Dar es Salaam, ambapo zaidi ya filamu 100 za vikaragosi zitaonyeshwa kati ya kazi 195 zilizoteuliwa rasmi kwa toleo la mwaka huu 2025. Margaret Malisa ana taarifa zaidi. Akizungumza na waandishi wa habari, Emilian Hirwa amesema tamasha la Tanzanite International Festival litafanyika kwa siku 3 katika kituo cha utamaduni cha ubalozi wa Ufaransa jijini Dar es Salaam, na litahusisha pia utoaji wa tuzo kwa ubunifu bora wa filamu hizo za vikaragosi. Pia kutakuwa na mafunzo ya watengenezaji wa filamu za vikaragosi na kutakuwa na jukwaa la fursa kwa wabunifu hao. Tumepata submissions au filamu kutoka nchi mbalimbali, ambapo tumepata filamu kutoka nchi zaidi ya 60, na mwaka jana tulipata filamu kutoka nchi zaidi ya 90. Kwa hiyo sasa hivi tuna filamu nyingi ambazo tutakuwa tunazionyesha. Ningewaomba kabisa Watanzania muje muangalie filamu hizi, lakini program pia ni nzuri, au different engagement, ambapo kutakuwa michezo, kutakuwa filamu za watoto, kutakuwa pia mafunzo ya watoto, lakini pia na burudani kwa watoto. Watu wazima wanaichukulia animation kama ni kitu kidogo au ni kitu ambacho ni useless, hakina faida, kinawafaa watoto, lakini animation imekuja kuwa opted kwamba ni silaha kubwa sana ambayo inasaidia sasa kumbe kuyazungumza mengi katika muda mchache, lakini pia inaeleza namna gani vipi katuni inaweza kureflect maisha yetu sisi ya nyuma, ya sasa na ya baadaye. Tanzanite International Animation Festival hufanyika kila mwaka ikiwa na lengo la kuunga mkono ubunifu wa vijana, kuimarisha mazingira ya uchoraji vikaragosi
na kukuza simulizi za Kiafrika kupitia maonesho, ujuzi na ushirikiano wa kimataifa. Margaret Malisa, Channel 10. Na bondia Mohamed Mkupate kutoka Tabata Mtambani ametamba kwa tambo za vitisho dhidi ya mpinzani wake Nasri Zebro wa mkoani Lindi kuelekea Boxing on Boxing Day Disemba 26 mwaka huu pale Warehouse jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi. Akizungumza wakati akiendelea na maandalizi ya pambano lake, amesema kuwa amemwandalia kipigo kizuri tu mpinzani wake na akimtahadharisha kuwa hatomaliza hata raundi zilizopangwa. Kwa jinsi nilivyojiandaa, ningependa kumwambia mpinzani Nasri Zebro kwamba nimemwandalia kipigo kinachoitwa Welcome to the Dar es Salaam. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, pia namshukuru Meja Semunyu kwa kunipa nafasi. Naamini nafasi hiyo walikuwa wanaitafuta watu wengi. Kwa upande wa wadau na mashabiki wa bondia huyo, wamesema kuwa mpinzani wake amekuja Dar kutalii. Wamemwandalia kipigo cha aina yake, huku wakiahidi kumsindikiza Lindi baada ya pambano hilo. Huku asije, akija huku ataacha ndala. Sio rangi. Asije ataacha nini? Ataacha ndala, sio rangi. Wazalamu wanasemaje? Kudu kuduletunga vula kabule ukuduzi. Sawa, mvua ikinyesha uwezi kukunja nguo, lakini umande utakunjia nguo. Hii mashine ya kazi. Hii mashine kutoka Tabata Mtambani. Uzoefu, japokuwa uzoefu mkubwa kama wa media kama hivi. Kwa hiyo mimi ni mzoefu, nishapanisha bondia wakubwa wengi, naelewa. Ndio maana nikampa nafasi huyu bondia, namuamini na muelewa kwa kweli. Kwanza mimi namwambia mpinzani namwambia kwamba katoka safari ya mbali, atuletee zawadi ya korosho. Atuletee zawadi ya korosho kwa sababu ndio kilimo chao kule, mimi nataka kumwambia. Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Mohamed, Channel 10 Michezo. Namna taarifa hiyo inahitimisha habari za michezo kitaifa. Tukaangaze kunani kwa upande wa habari za michezo kimataifa. Timu ya Manchester United imethibitisha kukamilisha usajili wa kiungo chipkiz Christian Orozco, nyota mwenye umri wa miaka 17 kutoka klabu ya Fortaleza ya Colombia. Orozco anatajwa kuwa miongoni mwa vipaji vinavyoibuka Amerika Kusini, akicheza kama kiungo wa kati mwenye uwezo wa kuongoza mchezo na kukaba. Taarifa zinaeleza kuwa United imelipa takriban paundi 700,000 kukamilisha dili hilo, huku mchezaji huyo akitarajiwa kujiunga rasmi na timu majira ya joto mwaka 2026 pindi atakapofikisha umri wa miaka 18. Orozco amekuwa akivutia macho ya wachambuzi wengi baada ya kuongoza timu ya taifa ya vijana ya Colombia chini ya umri wa miaka 17, na United wanaamini na uwezo mkubwa wa kuwa nyota wao baadaye katika eneo la kiungo ambalo limekuwa likihitaji uimara zaidi. Usajili huu umeendana na mkakati wa Manchester United wa kuwekeza kwenye vipaji vya vijana duniani, wakiamini kwamba Orozco anaweza kuwa sehemu ya pili ya mradi wa muda mrefu wa kujenga kikosi kipya chenye ushindani wa juu barani Ulaya. Eden Bahati, Channel 10 Michezo. Na hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha habari za michezo na burudani kwa usiku huu wa leo. Mimi ni Esther Mtebe, nikurejeshe kwake Juma Mohamed kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima. Nikutakie usiku mwema na endelea kufuatilia Channel 10 Plus.